Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako. Pinpin Kamara alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Gaborone FC, mchezo uliopigwa hapa jijini Dar es Salaam, ikamlazimu Yakubu Suleiman kuingia kucheza kwenye ule mchezo. Tunaenda sasa kuishuhudia Simba bila Kamara kwenye first 11. Profesa, unadhani pengo la Kamara ni kubwa kiasi kwamba liwatie hofu mashabiki wa Msimbazi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Nsingizini? Sidhani kama kuna pengo kubwa sana kati ya Musa Pinpin Kamara na Yakubu Suleiman, kwa sababu kama kuna gap lenyewe itakuwa ni uzoefu, na uzoefu wenyewe ni uzoefu wa michezo ya kimataifa. Tumeshuhudia jina la Yakubu Suleiman liking'ara zaidi na kuchomoza kwa ukubwa zaidi barani Afrika mara baada ya kuwa na performance bora sana kwenye michuano ya CHAN iliyofanyika nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, kwa maana ya pamoja bid, si ndio? Ndipo tulikuja kushuhudia kipaji cha Yakubu Suleiman kikivumbuliwa au kikionekana kupitia jezi ya timu ya taifa. Japo hapo nyuma mimi nilikuwa utazamo bora wake, nilikuwa ninafahamu ni mlinda mlango wa aina gani akiwa na JKT Tanzania chini ya kocha Ahmad Ali, amefanya makubwa pale. Kwa hiyo anakuja kuitwa timu ya taifa, sikushangaa, lilikuwa ni swala la muda tu, na ameipata nafasi hiyo baada ya aliyekuwa Tanzania 1 kwa muda mrefu kwa maana ya Aish Salum Manula kukosekana, pata majeraha hapa na pale, akakosa nafasi ya kucheza akiwa Simba, katoka kaenda Azam, napo amefika pale bado mambo hayajamnyokea kwa 100% na kaa bench. Kwa hiyo nafasi iliyokuja kumdondokea Yakubu Suleiman ya kuitwa timu ya taifa, akaenda kwenye michuano ya CHAN akafanya vizuri zaidi. Ni miongoni mwa walinda mlango ambao kwenye michuano ile walikuwa na kiwango bora sana. Na kama unakumbuka, ilifikia mpaka hatua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bwana mheshimiwa Albert Chalamila akatoa zawadi ya gari yenye thamani ya shilingi milioni 12. Sio jambo dogo, kutokana na kiwango ambacho alikionyesha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Na hadi hiyo alipewa kwenye mchezo dhidi ya Morocco, akaambiwa usiporuhusu bao lolote nitakupatia gari. Japo tuliruhusu bao, tulipoteza mchezo ule wa nusu finali, ilikuwa tukapoteza, lakini kutokana na save ambazo alizifanya kwenye mchezo ule, kutokana na kiwango chake kwa ujumla alichokionyesha kwenye mashindano, basi ikabidi ampatie zawadi yake ya gari. Kwa hiyo kitu ambacho kipo kinatofautisha kati ya Kamara pamoja na Yakubu Suleiman ni uzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Kamara amekuwa golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea, amekuja Simba, amecheza michezo mingi ya kimataifa, amecheza fainali ya kombe la shirikisho. Ni Kamara ambaye ukitaja asilimia za mafanikio ya Simba na asilimia pia za kwake nyingi tu kuifikisha Simba hapo ilipokuwa. Na hata mchezo wa juzi tu hapa ambao umetamatika kwa sare ya bao 1-1, kabla ya kuumia kutoka na kuingia Yakubu Suleiman, tayari alikushaonesha yeye ni goalkeeper wa daraja lipi. Alifanya saves nyingi, fanya saves za maana, na mpaka Simba anasema tumefuzu roho mkononi. Pengine ule moyo wa mashabiki wa klabu ya Simba ulikuwa umeshikiliwa na Musa Pinpin Kamara. Pasipo kwa yeye, pengine ile scoreboard baada ya dakika 90 au bao wa matokeo baada ya dakika 90 ungesoma 3-2 kwa upande wa Gaborone United, na Simba pengine hivi sasa asingekuwa anakwenda kucheza dhidi ya Nsingizini ya nchini Eswatini. Kwa hiyo tofauti sio kubwa sana. Tofauti iliyopo baina ya Kamara na Yakubu Suleiman ni uzoefu wa michezo ya kimataifa, lakini kwenye uwezo kwa maana ya qualities hawajaachana mbali. Japo nimekuwa nikishuhudia mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania na hata mchezo wa juzi dhidi ya Iran, japo alikuwa pia na game nzuri, lakini michezo mingine ya nyuma pia iliyopita nimemshuhudia kwa karibu, kuna baadhi ya makosa anayafanya. Sasa hiyo ni kwenye growing process, kwamba ni hatua ya ukuaji. Sio kwamba hajakuwa, amekuwa, lakini hatua ya ukuaji
kwenye michuano mikubwa ya kiushindani kuna mistakes au kuna makosa ambayo anakuwa anayafanya, lakini pengine tunaweza kuona timu ya taifa anafanya makosa ambayo pengine mengine tunaadhibiwa au timu ya taifa inaadhibiwa, mengine inakuwa anafanya kosa afu wachezaji wenzie kiwanjani wanafanya clear, ni pengine labda kutokana na aina ya walinzi ambao wanacheza nao. Tukumbuke mchezo wa juzi kwa mfano nikitumia kama case study, mchezo dhidi ya Iran. Partnership ya center backs kwa maana ya walinzi wa kati alikuwa ni Ibrahim Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Baka kwa siku za hivi karibuni hajawa Ibrahim Baka wa misimu mitatu miwili iliyopita. Ameshuka kiwango. Amekuwa akifanya foul zisizokuwa na ulazima, amekuwa akichelewa kufika kwenye matukio ya mpira, na ndicho kinachopelekea yeye kufanya zile tackling hatarishi, na tackling ya juzi mchezo wa Iran ikatugharimu tuta la penalti, si ndio? Mtazame Mwamnyeto ndani ya Yanga amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara. Juzi kacheza na Ibrahim Baka ambaye kiwango chake hivi sasa mimi nasema kimeshuka. Kilichotokea ndo kile pale tukapoteza, lakini kwa makosa ambayo alikuwa anafanyika kwa mlinda mlango ni kutokana pengine pia na mabeki ambao wako mbele yake walikuwa hawamlindi vizuri, japo hilo tatizo lipo la mara kwa mara kujirudia kwa mlinda mlango Yakubu Suleiman, kwamba amekuwa akifanya makosa mengi mchezoni. Kwa hiyo kuendea mchezo wa mkondo wa pili, hatua ya pili, hatua za awali dhidi ya Nsingizini, anapaswa kutambua kwamba nyuma kuna mashabiki maelfu na maelfu ya wana Simba, kuna mashabiki mamilioni ya Watanzania, kwa sababu michuano hii ni michuano ya Watanzania. Akienda Simba, akienda Yanga, akienda Azam FC, akienda Singida Black Stars, ni bendera wanayoibeba, ni bendera ya timu ya taifa, ukiachana na bendera ya vilabu vyao. Kwa hiyo Yakubu Suleiman anapaswa kutambua hilo, kwamba nyuma yangu kuna mamilioni ya Watanzania wananitazama, nyuma yangu kuna maelfu ya mashabiki wa klabu ya Simba wananitazama. Nikifanya kosa la kugharimu timu, huu ni msalaba mkubwa sana nitakuwa nimeubeba, utakuwa ni mzigo wa msumari kichwani mwangu. Kwa hiyo anapaswa kuwa makini, japo naona Simba kuna kitu kinaweza kikapungua kwenye defensive yao. Sawa, ni mchezo wake wa kwanza. Hapo tunajaribu kutabiri endapo mwalimu manager atampa nafasi Yakubu Suleiman. Tunajaribu kudhani ni mchezo wake wa kwanza kuanza, lakini ni mchezo wa pili kwenye michuano mikubwa kwa upande wa vilabu. Hapa nazungumzia klabu bingwa. Licha kwa alishiriki chani kwa sababu ni michuano mikubwa pia, lakini kwenye upande wa vilabu unadhani atakuwa na pressure yoyote kuelekea kwenye mchezo huo? Kwa maana tunajua wanasema akiumia kipa huwezi kuona anapasha beki, ukiona anaumia kipa basi anaingia kipa. Kwa maana hiyo eneo la kipa hata kama hatujaona kikosi, ila tunaamini yeye ndiye ambaye ataanza. Kuna pressure yote kwa golini, kwa kwenye first 11 kwenye mchezo wa kwanza ambayo atakuwepo nayo hasa kwenye klabu ya Simba? Swala la pressure silioni kwake. Kwa michezo aliyocheza akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN, amekutana na mataifa makubwa mbalimbali. Kwa mfano Morocco, tunapozungumzia mpira wa bara la Afrika kwa ngazi ya timu za taifa, Morocco ndiyo timu ya taifa yenye mafanikio zaidi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kama amekutana na timu kama Morocco, na nikashuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa akifanya saves nyingi, akicheza vizuri, na kwenye michuano mizima au michuano yote ya AFCON amekuwa na kiwango bora, sitegemei kwenye mchezo dhidi ya Nsingizini atakwenda kukumbwa na pressure. Hiyo pressure ilishaondoka. Hata kama ni pressure, basi haitodumu kwa dakika zote 90 za mchezo. Itakuwa tu ni ile pressure ambayo itadumu dakika 10, 15. Baada ya hapo tempo ikishakuwa sawa, mambo mengine yanafanya kuendelea vizuri kiwanjani. Kwa hiyo simuoni kwamba huyu Yakub akienda kumezwa na pressure ya mchezo. Nsingizini kwamba sio klabu inayotisha zaidi, japo kwenye mpira tunasema kumheshimu mpinzani, lakini sioni kwamba anaweza akafanya kosa ambalo tukasema baadaye kwamba alikuwa na pressure, kwa sababu ni mchezo wa kwanza yeye kuwa langoni kwa dakika zote 90. Na kwa asilimia zaidi ya 85 ninamwona yeye ndo ataanza. Maana mwingine alienda naye ni Dewa Bell. Sioni akipata nafasi mbele ya Yakubu Suleiman, ambaye hata juzi tukatoka kucheza timu ya taifa. Dewa Bell na muda mrefu hajapata nafasi ya kuanza
kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo chaguo la kwanza ni lazima atakuwa yeye. Lakini pia kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Gaborone United, baada ya Musa Pinpin Kamara kupata majeraha, aliingia yeye. Kwa hiyo tayari ana ile rhythm kwamba hii michuano ni aina gani, na ule mchezo ulikuwa na tension kubwa, lakini aliweza kuhimili dakika zote zilizosalia mchezoni. Mchezo ukatamatika kwa sare ya 1-1 na Simba akafanikiwa kusonga mbele kwa faida ya bao la ugenini. Kwa hiyo sitegemei kuona pressure ikimmeza mlinda mlango wa klabu ya Simba Yakubu Suleiman endapo atapewa nafasi ya kwanza. Roman TV, habari na burudani kiganjani mwako.